sua magome ni kagera. Aya tu. Mama nimekusimulia mengi sana mwanao mimi nakuambia popote ulipo dua njema nakuombea mama ni mama Mungu akupe maisha mema riziki zangu zije kwako na dua zangu zote zije kwako nakuombea usiku mchana silali na mumba godi azidi kubless ninachofanya hakuna anayejua mumba godi azidi kufanya ninachofanya kuna anayeweza kufanya mimi nafanya sijui najua au sijui. Bwana safi sana watoto wa Magomeni Kagera. Big up sana watoto wa Magomeni Kagera, watoto wa Magomeni Usalama. Ndio. Watoto wa Mwembe Chai, watoto wa Kigogo, watoto wa Mburahati ama watoto wa Mikumi Mapipa, si ndio eh? Bwana tuko na dogo Eddie, huyu anatoka mitaa Magomeni pale Kagera. Ah okay. Eddie mambo vipi? Safi, kwema. Bwana shwari sana, si ndio? Shwari. Kabisa yani imekaa vizuri kabisa. Ah kabisa. Kwa nini umeamua kumsifia mama? Ah mamangu mimi yani ndo kila kitu namkubali sana. Tanga huko na salamu zake. Yuko Tanga anazipata hizo salamu kupitia kibati cha Uruguay zimefika hizo. Bwana Kidevu watu wanapenda mama zao. Yeah, ni kweli. Yeah, kwa hiyo unajua unakuta mtu anapenda sana mpenzi wake mpaka anakuwa na nini mamake. Sasa kitu cha ajabu bwa mdogo hajaoa, si ndio? Hajaoa. Unampenda sana mama yake. Kwa nini anasema hapa anampenda Mwajuma asijui nini? Ah, unajua kinachotokea ni kwamba atapofikia umri wa kutekeleza hilo swala inabidi Mungu amuongoze. Ndio. Angalau pia aendelee pia kumpenda pia mama yake vile vile. Unajua sometimes mama ana ukubwa aliyakuwa inabidi ukamuulize mama. Ndio. Mpenzi wangu sahihi huyu. Eh bwana dogo Edi? Yeah. Umetuletea nini ndugu yangu? Ah mimi na ngoma zangu kama mbili hivi. Yani kama mbili lakini sio mbili. Nazo yani nazo ambazo bado sijazijanania. Kazi yatoka. Kama hiyo ya mama lakini ambazo mbili ambazo nimekuja nazo. Makopo mapya. Producer pale. Kwa hiyo zinakwenda kwa jina la Dogo Edi, inaitwa Dogo Edi. Ah yani hizo nyimbo. Moja na nitapendwa na nani? Nitapendwa na nani? Nyingine nampenda mke wangu. Wow. Bwana mimi naona kwamba tumwachie Sidi. Bwana Sidi mtu hatari. Hebu tupe kitu. Jimmy Monster. Latifa oh, Latifa baby, Latifa oh, Latifa dali, Latifa oh, Latifa baby, Latifa oh, Latifa dali. Mwenza kwa moyo wangu sio mti wa lambao. Na kupenda sana umeniacha nalia mwenzako na kupenda sana japo msela ila vinono naleta latifa ndo nini umeondoka sasa utapendwa na Michu
Bwana safi sana, safi sana. Ah dogo hili amejitahidi. Ah kwa kweli ngoma yeah. Ziko vizuri. Tuwa Hamza wote huko wamempata huko. Yeah. Sema punguza usela dogo. Yaani bwana safi sana. Dogo hili ni changamoto gani ama ni shida gani umepata yani kwenye mziki wa Singeli ambao huwezi kuisahau? Ame changamoto naipata kutokana ni yeah. Naenda kazini asubuhi. Yeah. Afa ni nirudi niende labda kwa studio inakuwa muda kidogo changamoto yani. Yeah, okay. Okay. Yaani pale unatamani ujigawe yani. Yeah. Maana ni mjini huko nimeajiliwa kwa bosi kwa hiyo upangi ratiba unapangiwa. Upangi ratiba kwenda kwenda kwenye kazi yeah. Na kurudi na kwenye muziki. Sasa kwa nini usijigawe mwanangu yani? Yaani ujikate katikati ya kipande. Unajua ni nini? Ah yani kujigawa maana yake ajikate hivi. Ah yani yani upande mmoja uende huku upande mwingine. Au unaonaje? Ah hiyo haiwezekani. Ah. Eh bwana safi sana watoto wa Magomeni Kagera. Eh tuko na Eddie. So Eddie tunapata vipi hizi kazi zako kwenye mitandao? Ah kwenye mtandao wa YouTube ukiandika dogo Eddie na mpenda mke wangu utapata ngoma. Au sio? YouTube mtandao wa YouTube. Au sio dogo Eddie dogo Eddie. Idi. Dogo Idi. Merejesha leo tumpeni dogo. Katika upande wa namba ya simu unapatikanaje? Unapatikana namba zangu. Mm. Yeah. 06. Yeah. 93. Ndio. 85. Yeah. 80. Yeah. 53. Bwana hiyo namba ya Dogo Idi. Yeah, ni 0693858053. Yeah. Watoto wa Mburahati, watoto wa Mwembe Chai, Mabibo kote huko nini watakutafuta, watakuita kwenye mashow kabuka. Wenyewe wanasema nini? Sidi wanasema gani Sidi? Sidi yupo pamoja na sisi. Bwana tuondoshe mnyamwezi. Bwana tuondoshe Sidi mtu hatari.